Mtoto wa kike kama hajaolewa kichwa chake ni babake. Siku akiolewa kichwa chake ni mume wake. Kichwa cha nyumba yako ni mume wako. The moment you put yourself under someone, from that moment, decisions zako, hata kama unasema mimi niachie niamue mwenyewe, trust me, wewe huna kichwa. So you should know, wewe huwazi tena kutumia kichwa chako. Somebody else is influencing the way you think. Kuna mtu mmoja anashawishi namna yako ya kuwaza. So you should really know ni nani anastahili kupewa nafasi ya kukaa juu ya shingo aongoze kiwiliwili chako. Kiwiliwili, kichwa hakitembei bila kiwiliwili. Unajua? Yes. Lakini kiwiliwili hakiendi kichwa kusikotaka. Kiwiliwili ndio kina miguu. Kwa maana yake all your potentials, all your ideas, all your brain, all your intelligence, you are submitting it under a man. Now imagine, look at that guy that you are submitting your faith under. Look at him. Mwangalie, yani umekaa hapa kanisani. Think of him. Kwa sababu hata sasa hivi hujui kama kaenda kanisani au hajaenda. You are not sure kama ana mchungaji au hana. You are not sure. Wangapi humu mabinti zetu wana uwezo wa kuwa na hiyo standing ya kusema hivi, he is a good man with a good character. Ni mtu mzuri na tabia njema. But the way I look at the faith, imani yake, vitu wanavyo viamini na kitu nacho kiamini havifanani, for that matter. So when you lose your faith because of a boyfriend, because of a girlfriend, you should know what you are really losing. Unapo compromise imani yako, unapo ichuja imani yako ili kufiti ni emotions zako, ni vizuri ukajua what are you dealing with. You are weakening your faith. Baba, lakini nampenda, ndo ameshika moyo wangu, yani ndo yeye peke yake nimemwona mwaminifu. Have you read your Bible? Hajasema kila muendeaye Mungu lazima awe na tabia njema. Have you read it? Amesema lazima awe na tabia nzuri? Hapana. Lazima awe mpole? Hapana. Lazima awe mkimya? Hapana. Binti zangu mnanisikia? Ni lazima aamini ya kwamba yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kabla ya thawabu kuja, ilikuja lazima ya imani, ulazima wa imani kuwepo. So when you compromise your faith to fit your emotions, you should really know what you are dealing with. Are you sure that man will honor your man of God? Unauhakika huyo ndugu ataheshimu mchungaji wako? Ninapozungumzia ataheshimu mchungaji wako, simaanisha aje kanisani kwenu, simaanisha akae na wewe. No, ataheshimu misingi uliyowekewa. Now say, mimi namjua yule ana imani, ataheshimu. No, look at him now when you share with him the messages of your father. Look at his response. Look at your girlfriend when you share with her the word, the message. By the way, mna hata huo muda. Mbona tusiende mbali? Hivi kwenye stories zenu za wiki nzima, do you even share? Mlichojifunza? Alafu ona investment uliyofanya kwenye mwili wa Kristo. Angalia kujitoa kwako ulivyojitoa mbele za Mungu. Probably wengine mnaimba kwaya. Angalia ulivyojitoa kwenye kuimba kwaya. Wengine labda mnachukua kamera, angalia ulivyojitoa kwenye swala la media. Wengine mnapanga vitu, wengine mnafunga, mnaomba. Angalia zile investment zote. You should really know. Lazima ujue mwanangu, binti yangu, lazima ujue. When you compromise your faith, unapo compromise imani yako because of a relationship, you should know what you are really losing. You see, kila kitu duniani kabla ya anguko kina dalili za kuanguka kwake. Kabla ya kunyanyuka kina dalili za kuanguka kwake. Mvua yenyewe kabla haijanyesha ina dalili zake. So I'm giving you signs of where you are going in the future. Nakupa nyakati, nakupa alama, nakupa ishara za kule unakokwenda. So I speak as your father. Probably baba yako mzazi asingeweza kukuambia hili. Lakini nanawa mikono mbele za Mungu ili usije ukasema ukuambiwa. Unaposikia ujumbe kama huu, be sure this is prophetic message. Amen. Somebody into the decision making point.